Hello mwanafamilia wa Kibidu, karibu tena kwenye channel yetu, channel ambayo inakuletea vitu mbalimbali kila kukicha. Na kama ilivyo ada ya channel yetu, tunakuwa tuna vitu tofauti tofauti kama filamu, tamthilia, vichekesho, simulizi za kusisimua. Lakini vile vile tunakuwa na sehemu hii ambayo ni sehemu pendwa, sehemu ya stories za town. Sehemu yetu ya umbea, udaku, kuhabarishana habari mbalimbali, yani zile trending stories zote za town. Kutoka huko kwenye mitandao ya kijamii tunakusogezea hapa ili nawe usiweze kupita. Tafadhali, kama bado hujawa mwanafamilia wa Kibidu, tafadhali subscribe channel yetu, like, comment, share na wengine ili nao waweze kuwa wanafamilia. Basi leo kwa tunayo hii hapa, tunamzungumzia mwanamuziki kutoka WCB, tena huyu ni ingizo jipya kabisa, halina muda mrefu, anayefahamika kwa jina la Dvoice. Ni mkaka huyu, kijana mdogo kabisa, na mwanadada mwanamuziki pia anayefahamika kama Lulu Diva. Huyu ni mwanamuziki tu wa muda mrefu ambaye wengi tunamfahamu. Zungumzia Lulu Diva pamoja na Dvoice. Katika moja ya mahojiano ambayo alifanya Dvoice hivi karibuni, aliulizwa kuhusiana na tetesi zilizopo zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba yeye yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Lulu Diva. Na Dvoice ameonekana kukanusha, huku akikubali pia mwishoni na kusema kuwa yeye ni msanii, yule ni msanii mwenzie na anamfahamu, lakini hawako kwenye mahusiano. Na alipoulizwa kama ikitokea Lulu Diva akamwambia kwamba anampenda, atafanyaje? Na Dvoice akasema kwamba Lulu Diva ni piskali, ikitokea hawezi kumwacha. Yani ikitokea wanaua tu fresh, maana ni piskali na anafanya vizuri kwenye muziki, anaua sana. Sentensi hii imetafsiriwa tofauti na watu kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakisema kwamba anaficha tu kuweka wazi mahusiano haya, na ndio maana hata ana nguvu za kumsifia kiasi hicho Lulu Diva, na kusema kwamba ni piskali, na ikitokea wawili hao wakawa wapenzi, basi yeye yuko radhi, maana ni mwanamke mzuri na anamvutia pia. Na hii ndio ilikuwa story yetu ya town siku ya leo.